maisha yangu kuna kitu ambacho nilichokuwa nakichukia kama kufua. Lakini tangu nilipojikeza keza katika kutafuta vijipesa na kupata hii mashine, sasa hivi inafikia wakati nakuwa na hamu ya kufua. Dakika 5 tu nguo na kwa nishamaliza kufua hata kama zikiwa wingi kiasi gani. Kikweli kwamba mashine hii bwana imetuokoa sana usio sisi mabachia tusokuwa na watu. Kwamba hii mashine imekuwa mkombozi wetu. Na bei yake pia nafuu kwa sababu 130 sio kitu. Kama vijana sisi tunatumia nyingi sana. Lakini 130 wafu unachukua kitu ambacho endelevu miaka kama mtunzaji miaka na miaka. Na ukifoma sana uweza kanayo hii mashine. Ukiwa mtunzaji pia na mashine hii unaweza ukaitia kwenye begi ukatembea nayo na ukasafiri nayo na sehemu yote. Ningependa sana kama vijana mwenye kujitambua kijana akachukua mashine kama hii akaepukana hadha ya kuchubuka na mikono. Hii mashine ndio mkombozi wetu bwana. Nataka kujua uondo wa ngoma uingie ucheze, yani nunua mashine.